dredi kwa demu na mtu wapua kwa chali na mtu anakaa mwizi, sijui society na mjadu nyingi. Na usisahau kusubscribe na ulike na ushare. Tell a friend to tell a friend. Wacha tunge mutani tusikie watu wanasemaje. Aya mambo. Poa. Unaitwa nani? Naitwa Esther. Esther, naweza kuuliza swali mbili tatu hivi? Niulize. Uliamuaje ukaamua kuweka dredi? Kuweka dredi. Okay. Kitu ya kwanza mimi napenda tu dredi. Alafu pili, dredi ni economy. Juu historia kushukua shukua kila saa, unataka peace, unataka sijui nini. Kwa tuna dredi najua nahitaji tu wax, alafu yo story tumekat. Na mbona wakisemanga, chali akiwa na dredi wanasemanga dredi ni chafu. Na mademu wakika dredi wanasemanga dredi kwa demu na mtu wapua kwa chali na mtu anakaa mwizi, sijui society na mjadu nyingi. Okay, hapo hivyo ina depend. Juu ukiwa na dredi, ukizitengeneza obvious utaka smart, lakini ukiziachilia hapo sando inaletangashi naleta shida. One nataka mtoto wako akuwe na dredi. Mtoto na example mtoto wako akiolewa akiwa mkubwa unaweza tamani kuwa na yani kijana in law wako na dredi. Si ndio? Kwani shida iko wapi? Sawa.